Urobeni sururu ngwari parao. Ngwari parao haso ntirende. Haruma wa msada wa he masiwa. Wadzima no mkwaju wa masiwa. Ngamjo usterehi. Yewanzo ya zine. Yewanzo ya tema tonuru. Yewanzo ya jano msada wa hahe. Haruma mjibo kayao. Wohamba wawrenda. Nando mjua urobeni sururu haruma imbajini. Nji wa avance haruma zenzia za culture. Nezenzia za sport. E upande wa home somo omjoroveni unjia nuru sababu ndo msada wa hanyu wa haina wakati wa komparani mkojitekeleza e usiku unu ngari mlinda woni hawinji ye wanzo ya shese ye wanzo torabu ijisawe ilona cha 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 basi huu ya hele 14 avril 2018 home jini Marseille haruma ila sali ya Orion Palace wala la Saint-Sidou Mruya tilale ya jorate Womji wa urobeni sururu Ngwari parao hasonti pia hamume hamshe Hamu hamtutu mtana na masihurendera Wasaidie harumwa ganga la journée culturelle torab Lijoka uhandisiwa nele chama la mkwaju wa masiwa Narke hawinji osuku hiyo Rishese wazima riwanisane ujisa Utiwalale huende haweche Ambie mwana nyuhu haruma Facebook Haruma zenzia Zonti pia za heze rezo sosyo Ukaya elu 14 avril Ngarlinda nao vala Orion Palace Mjini Marseille Avonge weishia Weona wejiviwa Tambaza ye mesaji inu Haina mwana nyuhu ukaya o Ujojiviwa ya jajiviwe hamanda we Yaishilie ze habari zinu Marahaba watukufu wa hema siwa Hanyonti pia Shukran Rendezvous de le 14 avril Inshallahu ta'ala Yani lola jana Yani sijini Ali otundwe sheri Wafau